Imekuwa ni kawaida sana muda kama huu, kila siku ya Ijumaa tunakuwa kwenye Crazy Friday, tunachizika flani hivi, yani tunakuwa tuna muziki lakini tunakuwa na zile stories za weekend. Leo imekuwa ni tofauti kidogo kwa sababu nusu saa ya kwanza kabisa ya Crazy Friday kuna kitu ambacho tunahitaji kukufahamisha msikilizaji. So kama uko karibu na radio yako, fahamu kwamba kutakuwa na kitu flani maalum kwa ajili yako. Baada ya hapo Crazy itaendelea. Natumaini kwamba Crazy itaanza majira ya saa 3 na dakika 30 kama Mungu akijalia. Huo hapa ni muda kuweza kusikiliza mali matatu kutoka kwa Mrs. Estangailo ambaye ni mwanachama wa Tarea. Mimi naitwa Dr. Joe, niko na mama yangu kama nilivyokufahamisha, naitwa Mrs. Estangailo kutoka Tarea. Sasa yeye atatufahamisha vitu kadhaa kuhusiana na kile ambacho Tarea anafanya, lakini pia Tarea ni nini, lakini pia atazungumza vitu vingi sana. Baadaye tutapata nafasi ya kuweza kumuuliza. Kaa tayari, nitakufahamisha nambari ya simu kuweza kumuuliza swali kama utakuwa na swali na kama pia muda utakuwa unaruhusu. Lakini pia kama kutakuwa na nafasi ya kuweza kuuliza swali, basi tutaandaa muda mwingine ambao utaweza kuuliza swali kuhusiana na kile ambacho atakwenda kukizungumza. Karibu mama. Asante sana ndugu mtangazaji. Kama alivyosema ndugu mtangazaji, mimi natoka Tarea. Tarea maana yake yani ni mwanachama wa Tarea. Okay. Kwa hiyo tumeona ni muhimu kuwafahamisha wananchi wetu kuhusu faida na matumizi ya nishati ya umeme nuru. Okay. Tarea kama nilivyosema, ni vizuri tukafahamu ni nini. Tarea ni Tanzania Renewable Energy Association. Okay. Chama cha wadau na nishati jadilifu. Kilichoanzishwa mwaka 2000. Mm-hmm. Tarea inafanya kazi ya kuendeleza matumizi ya nishati jadidifu Tanzania. Jadidifu Tanzania. Kusema jadidifu unamaanisha nini? Yaani jadidifu yani lugha ya Kiingereza ndio inakuwa nzuri, lakini jadidifu. Okay. Labda kadri mtu utakavyoenda tutaweza kujua. Sawa. Hiki kipindi tuweze kuzungumza hapa kimedhaminiwa na UBC Foundation ya Ujerumani. Okay. Sasa pia kabla ya kuenda kujua matumizi na faida zake, inabidi tufahamu umeme nuru ni nini. Sawa. Umeme nuru kwa kweli ni kitu ambacho wengi tunakifahamu, ila hatujui kwamba ni umeme nuru. Kwa kawaida jua linatoa kiasi kikubwa cha nishati. Sawa. Katika mionzi yake ambayo inaweza kutumika kuzalisha umeme. Teknolojia inayotumika kuzalisha umeme kutoka mionzi ya jua hutumia kifaa kiitwacho sola, ambayo wananchi wengi wanafahamu. Sawa. Au lugha nyingine inaitwa moduli. Sawa. Kwa lugha iliyozoeleka wengine wanaita PV. Inasimama badala ya maneno mawili. P ambayo ni photo, V ni photovoltaic. Okay. Ni maneno ya kigeni. Sawa. Sola inafanya kazi kwa mwanga wa jua. Kubadilishwa kwa mkondo wa umeme wa jua kwa masaa nani samahani. Jua huwaka kwa masaa mengi kwa siku. Sawa. Katika muda huo umeme unaweza kuzalishwa na kuhifadhiwa kwenye betri. Sawa. Unaweza kutumia umeme uliohifadhiwa kwenye betri kwa matumizi mbalimbali. Kiasi cha umeme kinachoweza kuzalishwa utegemea uwezo wa moduli au panel au tunaita solar lugha nyingine. Sawa. Na jinsi jua linavyowaka kwa siku. Okay. Umeme mdogo uzalishwa siku zenye mawingu na wakati msimu wa mvua kama huu. Sawa. Hapo sasa na maswali. Sawa, endelea tu mamangu. Baada ya hiyo sasa tunakuja huu umeme nuru una sehemu kuu ina sehemu kuu za mtambo wa umeme nuru na kazi zake. Hizo sehemu kuu ziko tano. Sawa. Moduli ya jua ambayo tumezoea kama sola yenyewe.
Baada ya sola yenyewe kuna kitu kinaitwa betri, kama tulivyosema ndio inayokusanya ule umeme uliotengenezwa na sola. Halafu kuna kithibiti chaji. Halafu kuna kibadili umeme. Na mwisho vifaa vyenyewe vinavyotumia umeme. Sasa baada ya kuvitaja hivyo, ningependa pia ndugu msikilizaji aweze kujua kazi ya kila kimoja. Modili ya juu au sola yenyewe. Sawa. Inazalisha umeme wakati mchana jua linapowaka. Kwa kawaida huwekwa kwenye paa la nyumba au juu ya mlingoti. Sawa. Kama wengi ambao tumeshaona. Alafu kifaa kingine tumesema betri. Ambayo inapokea umeme ule ulioandaliwa na sola. Sawa. Ambayo betri hiyo inahifadhi umeme uliozalishwa ili utumike wakati unapohitajika. Sawa. Kuna betri maalum za sola zinazo muda mrefu na ambazo ni tofauti na betri za magari. Sawa. Baada ya betri kuna kithibiti chaji. Kazi ya kithibiti chaji ni kwanza ni kifaa cha elektroniki kinachoratibu utendaji wa mfumo mzima wa sola. Kazi yake ni kuzuia betri isichajiwe kupita kiasi. Okay. Au kutumika mpaka chaji kuisha. Na pia kuzuia umeme uliohifadhiwa kwenye betri usirudi kwenye moduli wakati wa usiku. Okay. Na ni hatua ya nne au mfumo wa nne ni kibadili umeme. Au kwa lugha ya kigeni tunaita inverter. Hubadili mkondo mnyofu DC au direct current kwa lugha ya kigeni. Sawa. Kuwa mkondo geu. Alternating current au AC. Na baada ya kutaja hizo hatua nne hizo za mkondo wa umeme huu wa umeme wa jua, tukisha ukusanya tayari na vitu vyote unaenda kwenye matumizi ambavyo tunaita vifaa vya umeme wa ya nyumbani. Vinavyotumia sola kama taa, redio, TV na vitu vile vifaa tunavyovitumia nyumbani vile kabisa, kwa ajili ya kabisa, matumizi ya umeme. Sawa. Kwa hiyo utaona baada ya hayo mazungumzo kwa kifupi tunakuta kuna faida nyingi sana ambazo zinatokana na huu umeme. Sawa. Moja wapo, umeme huu hauna malipo baada ya kufunga. Sawa. Ukishanunulia mara ya kwanza gharama zake kweli zipo ni kubwa, lakini baada ya hapo wewe unapeta. Kila mwezi wewe unapeta tu. Faida ya pili, mfumo unaweza kufungwa mahali popote. Okay. Mradi uhakikishe pana mwanga. Sijui kwa sababu tafunga kwenye chumba hiki kutapata mwanga hapana. Okay. Alafu ni mfumo wa bei rahisi kuliko kutumia mafuta ya taa au dizeli. Sawa. Hapo sasa ukija kwenye mahesabu ya kusema dizeli kinunua mafuta ya taa, kwa kweli gharama zake ukilinganisha ziko juu kidogo. Hizi za sola ni chini. Sawa. Na pia mfumo huu salama kwa mazingira kwa kuwa hauzalishi hewa ya ukaa. Sawa. Alafu pia unaboresha huduma za jamii kama afya, maji na elimu. Naelewa kabisa kwa wilaya hii au mkoa huu unaozungumza, kwa sababu watumiaji kwa kweli wako ni wengi. Wanajitahidi. Labda kuna kitu ambacho msikilizaji hajakielewa hapo ukisema hewa ya ukaa. Tofauti na vitu kama majenereta linapowaka lazima litoe moshi. Ndiyo. Ule moshi ndio tunasema ile hewa ni ya ukaa ile. Sawa? Sawa kabisa. Sasa kama hujaelewa kwamba sola, tofauti ya sola na majenereta ni kwamba sola haizalishi moshi ili kuweza kufanya kazi na vitu vingine kama hivyo, ndio. Sawa kabisa. Mm-hmm. Sasa kuna kitu ambacho nimekuwa nikijiuliza kila ninapokuwa nakuta sola kwenye nyumba za watu. Sawa kabisa. Nimekuwa nikijiuliza kwamba inapotokea kwamba jua halijawaka vya kutosha kwa kipindi kirefu cha kutosha. Unajua Njombe
ni kati ya mikoa ambayo kuna kipindi mvua ikinyesha sana jua linakuwa linachomoza kwa nadra sana. Ikitokea imepita kama wiki mfululizo jua halijatokea inavyotakiwa, ufanyaji kazi wa sola unakuwaje? Kwa kweli ndugu mtangazaji, siku nzima haiwezi. Nani wiki nzima? Ikitokea tu, yani nasema kwamba linatokea kwa nadra, so linatokea bila inavyotakiwa. Kama haitakuwa nani sola inafua umeme, ina maana utakuwa unatumia umeme wa betri. Okay. Utakapofikia nao sasa jua halitokei, basi nao utaisha. Okay. Na mwisho utabaki huna kitu. Okay. Lakini haijatokea ndugu mtangazaji. Umezizungumzia faida chache za mtu ambaye anatumia solar ukilinganisha na mtu ambaye anatumia labda majenerator au umeme ule wengine wa kawaida ule ambao tunaita umeme wa grade ule wa kulipia. Mchelewa vizuri. Umezungumzia faida chache. Watu tulio wengi tunahisi kwamba pengine solar ni kitu kizuri, lakini tunaona kama pengine kuwa na umeme ule wa kawaida ni jambo la kuonekana kwa kila mtu kwamba unatumia umeme wa kulipia. Hebu tupe faida nyingi tuone kwamba tuna kila sababu ya kuweza kununua sola na kuacha kufikiria kutumia vitu kama majenereta au umeme ambao utakuwa unatugharimu. Swali lako ndugu mtangazaji ni zuri sana. Lakini mimi nisingependa, yani huyu mtu wa napenda nishati zote zitumike. Ni bahati mbaya nilikuwa TANESCO. Nimetumikia miaka kama 38 hivi. Umetumikia miaka 38. Najua utamu wa umeme. Sawa. Ndomana nimekuuliza hilo swali. Unajua utamu wa umeme, umeme nao una uzuri wake. Sawa. Faida ambayo ni upande wa tuseme sola ni nzuri zaidi kuliko huu mwingine ni pale ambapo kuna kwa umeme wa grid hakuna. Sawa. Umeme wa grid unapokuwa hakuna, pale unachohitaji pawe na mwanga tu, jua. Likisha kuwepo jua, basi sidhani kama utahitaji gharama zozote zikununua jua. Sawa. Wewe ni kukinga tu na sola yako, basi unaendelea. Kwa hiyo nimeona faida kubwa iko hapo. Ila tu tatizo kubwa ambalo lipo labda ukihitaji kunyosha, hapo ndo utashindwa. Kupiga pasi. Mpaka sasa hivi pasi za sola zipo, lakini utanyosha nguo moja mbili. Na naendelea kufanya utafiti. Nguo moja mbili imeishia. Lakini uzuri zaidi sana sana wa sola ni zile gharama kwamba za kila mwezi kuwaza tangazo limepita nimelipia, hapana. Nilipia nini? Hapana. Ile inakuwa halipo. Na pia kulikuwa na mawazo potofu kwamba umeme wa sola ni wa watu wa vijijini. Ni sawa. Nilitaka nikuulize hilo swali pia. Kwa kweli umeme wa sola si vijijini tu. Hata hapa mjini si wote ambao wamefikiwa na umeme huu wa TANESCO. Kwa hiyo tunawakaribisha waweze kutumia huu umeme wa sola. Ni mzuri sana. Ni sawa. Sasa hemi nichukulie kwamba mimi ndo mtu ambaye nataka kuwa ni moja kati ya watu ambao wanatumia umeme wa sola. Ndio kwanza leo, yani sina moja wala mbili. Nini hasa ninachopaswa kufanya ili kuweza kumiliki umeme wa sola? Umeme wa sola ukiangalia sasa hivi hata hapa wilayani kwetu maduka mengi sana yana sola. Sawa. Ila nililoliona mimi na nikaona ndio maana nimekuja kwenye hiki kipindi, wengi hatuna elimu ya sola. Sawa. Tunauza tu lakini elimu hakuna. Hapa mjini wako ambao wamesomea mambo utaalamu wa sola. Wanajua, atakueleza vizuri kabisa uanzie wapi na kila kitu uhitaji. Moja wapo ni mimi mwenyewe Esther Ngailo. Nipo eneo ninauza sola na vitu vingine vya umeme, niko mkabala na TFA. Sawa. Ambapo alikuwepo mzee wetu Ngailo zamani, nadhani ndio alikuwa mwanzilishi wa kuleta mambo ya sola hapa mjini. Alafu kuna vijana wengine ambao wako akina Kinyunyu na wengine wakina CBM. Wapo. Kwa hiyo tunapenda sana sasa hiki kitu kitumike zaidi kitaalamu. Tunapotumia bila kutumia utaalamu tunawapa mzigo mzito wateja wetu. Okay. Kwa mfano unamwambia, kwa mfano sasa hivi mtu alinunua sola ya kwanza, alielekezwa tu wewe nenda, kwa sababu saa hizi ni sawa sawa na
waendesha magari wengi lakini madereva wachache. Hey, magari sikuzi yanaendeshwa naenda lakini wana madereva na waongoza magari. Hey, hey. Mm-hmm. Sasa na upande wa nani wa umemejua ni hivyo hivyo. Mm. Sasa hivi kila mtu anafunga sola. Mm. Sasa tumefika mahali kwa kweli sisi wanachama tunaumia. Mm. Kwa mfano unamwambia mteja alinunua labda wati 20 kwanza. Sawa. Anaona wati 20 haitoshi kwa matumizi yake nyumbani. Kwa matumizi yake anataka aongeze. Mm. Huyu mtaalamu ambaye sijui tutakuwa tumekosea sana tukisema mtaalamu ambayo fake au ni nini. Mm. Anasema tuongeze, anaenda kununua sola ya wati 30. Sawa. Anaongeza tena wati 50. Mm. Lakini nikwambie kabisa kitaalamu huyu mtu atakachopata hakilingani kabisa na zile wati zake alizonunua au sola zake alizonunua. Kwa nini? Kwa sababu ni sawa sawa wewe kuna umezaa watoto, kuna wa miaka miwili, mm. miaka minne, miaka mitatu na wewe baba. Mm. Mnatembea barabarani. Nani atachoka upesi? Yule mwenye miaka midogo zaidi ndiye atakayechoka. Na sasa ile tungeita sasa matokeo yake utapata nini hapo? Utapata speed ya huyu mdogo, utapata ya pili, utapata hii. Kweli, nimeshaanza kupata concept ya kile ambacho nakizungumzia. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba utakachopata ni kile cha sola kubwa peke yake. Mm. Zile zingine umezitumia ovyo. Ovyo. Umemuingiza mteja huyu au mwananchi huyu kwenye gharama ambazo si za lazima, sio za lazima. Sawa. Kwa hiyo tujaribu kutumia utaalamu. Mimi niko pale na natoa utaalamu bure. Sawa. Naumia sana ninapokuta mtu ana matatizo kama hayo. Utaalamu natoa bure na wengine wanatoa bure. Wapo tu wengi vijana hapa wapo. Na ningependa kwa sababu hapa Njombe nikiangalia mwanachama wa Tarehe niko peke yangu. Okay. Ningependa wengi wajiunge na Tarehe. Tuweze kuona Tarehe kuna nini, kuna matatizo gani juu ya umeme huu. Tuweze kufanya kitu ambacho ni kizuri zaidi kwetu sisi wenyewe tunaofanya biashara na wateja wetu. Sao. Waweze kufurahia na kuona ni kitu kizuri. Mama kasema kwamba anatoa ushauri wa bure kwa yule ambaye anahitaji ushauri kuhusiana na huu umeme nuru, tunaita umeme wa sola. Mm-hmm. Naomba mama utoe nambari zako za simu. Nambari zangu za simu kwanza ningependa nitoe za makao makuu ya Tarehe. Sawa. Mimi si mchoyo niwe peke yangu hapa. Mm. Kuna Tarehe iliyowezesha kufanya hiki kitu. Sawa. Makao makuu yake, namba zake. Mm. 0755 086 462. Okay. Moja wapo hiyo Voda. Mm. Airtel. Mm. 0784 993 755. Okay. Na namba ya mwisho ni 0715 99 37 55. Okay. Na ukitaka kuwatembelea kwenye ofisi yao ya Tarehe, iko barabara ya Mandera. Mabibo Externo. Makao makuu hapo eh? Huko ndio. Mm-hmm. Dar es Salaam, Mabibo Externo. Mm-hmm. Kituo cha uwekezaji cha Benjamin Mkapa. Mm-hmm. Ofisi namba 17. Mm-hmm. Na mimi mwenyewe. Okay. Namba yangu ya Voda. Mm-hmm. Ni 0767 mm-hmm. 90. Sawa. 23. Sawa. 37. Na okay. Airtel 0784 90 23 37. Okay. Mm. Nakumbushia tu kama unahitaji kupata maelezo yoyote, mama amekuwa si mchoyo, anaitwa Mrs. Ngailo. Ametoa nambari za makao makuu ambapo unaweza kupiga simu nambari 0755086 462 au unaweza kupiga simu nambari 0784993755 au pia unaweza kupiga simu nambari 0715993755 na ukapata maelekezo pale. Na kama unahitaji kufika we mwenyewe pale si mbaya.
kama tukikuelekeza kirahisi zaidi, basi ukifika kwenye barabara ya Mandela pale Mabibo Extension, kituo cha Benjamin Mkapa pale, kituo cha uwekezaji Benjamin Mkapa pale, ofisi nambari 17. Ukishafika pale kila kitu kitakuwa sawa kwa ajili yako. Lakini pia kama unahitaji kuwasiliana na mama moja kwa moja, unaweza kupiga simu nambari 0767902337 au kupitia 0784902737. Mama, umezungumzia juu ya wale ambao unahitaji kujiunga na Tarea. Vigezo ambavyo vinaweza kumfanya mtu akajiunga na Tarea ni vipi? Lazima awe ni mwanachama ambaye anatumia sola, lazima awe msambazaji wa sola, au wewe ni vigezo gani ili aweze kujiunga na Tarea? Ninachofahamu mimi kwa kifupi ni mtu yeyote, lakini ili upate uhondo wenyewe unaweza kaja pale kwangu nikakupa hizi simu kama utakuwa hujazipata sasa hivi hapa, ukawasiliana naye, lakini hakuna masharti magumu. Malipo sana, pia hakuna. Malipo yapo, lakini hapo ndio tulikuwa tunazungumzia sasa vigezo. Malipo umri, yapo. Yaani malipo na vitu vingine kama hivi. Umri haupo, mradi tu uwe na miaka ambayo una Unajielewa. Utanzania pia unahusika. Unahusika, hiyo ndio. Usipokuwa Mtanzania kidogo unakosa vigezo. Ndio. Okay. Na gharama za kuchangia zinakuwa zimekaaje? Kwa uzoefu wako. Kwa uzoefu wangu mimi toka ni mwanachama nachangia mara moja kwa mwaka. Mara moja kwa mwaka. Sijazidi, inategemea wewe na shughuli zako na wewe ni nani. Wao wataweza kukuelezea vizuri zaidi makao makuu. Lakini ni zile ambazo tunasema affordable. Affordable zile ambazo zinawezekana mtu kuziwe. Unazimudu. Zinamudu, unaweza kuzimudu tuseme. Sawa. Sasa haraka haraka, Watanzania tumekuwa na ile kasumba kwamba tunahitaji kuinvest au kuwekeza katika kile kitu ambacho kinatupa faida. Kwa mfano, leo mtu ukizungumzia kujiunga na Tarea anajiuliza kwamba faida ni zipi ambazo nitazipata nikijiunga na Tarea na nikawa nachangia hata hiyo mara moja kwa mwaka. Ni faida gani ambazo nitakuwa nazipata moja kwa moja? Unaweza kutufahamisha? Naweza kuwafahamisha kabisa. Ya moja kwa moja ambayo mimi nimeiona, ya kwanza nilipojiunga, wana mambo mengi sana wanayafanya kwa mwaka. Kuna kwa mfano huwa kuna elimu inatolewa kuhusu mambo ya ufungaji wa sola. Okay. Nini kupitia hiyo kishakuwa mwanachama, nadhani kitakuwa kipaumbele pamoja. Okay. pamoja na kwamba hawaangalii mwanachama tu, lakini nina imani kwamba ukiwa mwanachama itakuwa mtu wa kwanza kuangaliwa kuweza kunani. Okay. Kujiunga na Tarea. Sawa. Alafu kingine ni hiyo elimu utakayoipata kwa semina mbalimbali ambazo kuwa zinaandaliwa na Tarea. Kwa sababu ndani ya Tarea kuna wafadhili wengi sana wanaokuja kupitia Tarea kutoa elimu zao mbalimbali kwa wananchi kuhusu mambo haya na mengine. Kuhusu posho. Posho. Nitazama Watanzania wengi. Posho pia inategemea, huwa nani semina zingine zina posho. Okay. Ndio. Anasema nashukuru sana kwa mafunzo juu ya elimu ya sola. Je, nikitaka kutumia TV masaa yote ninunue sola ya wati ngapi? Anaitwa Brother Nelson Ngewe kutokea Kanikelele. Namshukuru sana huyu msikilizaji kwa swali lake zuri. Sasa kwa ajili ya swali hili, kwa sababu kuna hesabu kidogo huwa tunafanya, karibu sana hapo nilipojieleza uweze kupatikana, tukae chini tuweze tukafanya mahesabu ambayo pia yatahusisha hali ya hewa ya kwetu. Sawa. Kwa sababu sola inategemea sana hali ya hewa. Sawa. Kilicho na faida huwa kwa upande mwingine lazima kiwe na madhara. Sawa. Umezizungumzia faida za moja kwa moja za mtu ambaye anaweza kutumia umeme wa sola. Ndiyo. Hasara, madhara ambayo anaweza kuyapata. Kwa mfano sisi wanatuambia kwamba pamoja na kwamba tunarusha matangazo tunatumia transmitter, lakini si kitu kizuri kukaa jirani na transmitter. Tunatumia kompyuta kwenye ofisi yetu, lakini si kitu chema au kizuri kutumia kompyuta kwa muda mrefu, pia tunatahadharishwa. Mshielewa vizuri. Kwa upande wa sola imekaaje? Upande wa sola mimi nilichokiona ambacho kwa kweli nashukuru sana huyo ndugu msikilizaji kwa swali lake zuri. Kama nilivyosema, hawa wafungaji sola wengine haelewi nani kitu kama betri kina madhara mengi sana.
ambayo hapa tukisema tuongee tutamaliza muda. Mm. Betri ni kitu kibaya sana. Wateja wetu wengi wanaweka betri vyumbani. Okay. Naomba sana wataalamu wenzangu, hicho kitu ni sawa sawa na unampunguzia maisha huyu mwana, huyu huyu mteja wako ambaye utakuwa umempata. Sawa. Tafadhali weka betri mahali ambapo ni salama. Okay. Ile hewa inayotoka isiwe inawafikia kiraisi. Na sehemu salama ni ipi? Au inatakiwa kukaa umbali kiasi gani kutoka pale ambapo watu wanapenda kukaa mara kwa mara? Yaani kama ingekuwa ni rahisi, unatafutia chumba chake kadogo tu. Kwa wale ambao watapenda kuwa watumiaji wazuri, jenga kajumba katika ndani ya vyumba vyako. Weka kajumba kadogo ambako kana hewa ya kutosha. Sawa. Ili iwe inazunguka, inaenda, isiwe karibu na sisi. Okay. Japo kuwa hewa yake inayotoka ni kidogo, lakini kidogo kidogo mwisho inaweza kukuletea shida. Mabara. Lakini mbaya zaidi ni kule vyumbani wanakoweka. Kwa kweli vyumbani kuna nisikitisha sana. Anasema niwekee vyumbani huko kwa niwekee chumbani huko nisije nikaibiwa. Hapana. Okay. Maswali ni mengi alafu muda umebana. Tunafanyaje? Niulize la mwisho Sawa kabisa. Anasema eti ninaweza kupata betri ya wati 3 anaitwa Chinese wa Lugalo. Betri ya wati 3. Betri kwa kawaida tunaziita kwa N. Sasa wati hapo. Sijaelewa mimi mwenyewe nafahamu kwamba N40, N50, N70 ndio betri ambazo zinapatikana. Labda anasemea sola sijui. Sijajua kwenye utaalamu wa sola ndio maana kauliza hivi labda. Inawezekana ni sola, lakini nilizo ziona mara nyingi zipo kutegemea na wewe utakavyotoa oda yako inaweza kupatikana ndio. Basi nasema asante sana mama kwa maelezo yako kuhusu matumizi ya sola. Naitwa Madawa, niko pando za Ligomelo. Asante kwa somo. Je, sola wati 20 ni shingapi? Asante pia kwa swali lako zuri. Wati 20 sola ziko aina nyingi. Kwa hiyo bei zinaendana na aina ya sola. Okay. Na hitimisho ningependa kusema ndugu mtangazaji kwamba ili kuweza kununua vifaa vilivyo bora, ununua vifaa hivyo baada ya kupata ushauri kutoka TARE au kwa wanachama wake. Sawa. Kama mimi na wengine ambao watakuwepo. Sawa. Basi sawa, mimi nafikiri msikilizaji leo umeangamua kitu kuhusiana na umeme ambao tumekuwa tukiuona. Inawezekana tukitembea kwenye majumba ya ndugu zetu, marafiki zetu, tumekuwa tukishuhudia wanatumia umeme wa sola, lakini hatukuwa tunaelewa kilichopo ndani ya umeme wa sola. Leo kiasi fulani tumeangamua mawili matatu. Inawezekana tukazidi kufahamishana siku baada ya siku kuhusiana na teknolojia hii ya umeme wa sola na vitu vingine kama hivyo. Kwa karibu na sisi kila siku tutazidi kufahamishana. Mimi naitwa Dr. Joe. Mamangu anaitwa Mrs. Ngailo. Esther Ngailo Esther Ngailo, mstaafu kutoka TANESCO. Asante. Basa, ule muda wa Crazy Friday umeshafika. Sasa kaa karibu na simu yako, kaa karibu na radio yako, tuzungumze vitu vingine tena. 88.99 Plains FM 2015 2015. Maisha yako, maisha yetu.